Kinara wa ODM Raila Odinga na William Ruto walifika kaunti ya Uasin Gishu na kupiga siasa hivi mapema. Hata hivyo, kinara wa ODM Raila Odinga na William Ruto walisema mtihani wa kitaifa ambao uko hivi karibuni, wanafunzi wako karibu kufanya mtihani huo, wanafunzi wa darasa la nane. Karibu tena kwa taarifa. Mama aliyeitwa Kigenda na mwanawe Kamanda walikuwa wakielekea kwa mkutano kaunti ya Mombasa. Inasemekana walianguka kwa maji na kukufa hapo hapo. Waliishi kwa maji baada ya siku 13 na kutolewa kuhifadhi maiti kaunti ya Mombasa. Mwili wa mama huyo ulichukuliwa na kupeleka katika uwanja mkuu kaunti ya Makueni. Baadaye mwili wa mama huyo ulipelekwa nyumbani kwake kuzikwa kule. Karibu tena kwa jarida. Kinara wa ODM Raila Odinga na William Ruto walifika kaunti ya Kakamega na kupiga siasa hivi mapema. Hata hivyo, Raila alisema iwapo mtihani wa kitaifa pamoja na siasa. Hata hivyo, kinara wa ODM walisema wanafunzi wajitahidi kwa mtihani wa kitaifa. Baada alisema tena kura 2022 watu wajitokeze kupiga siasa 2022. Naam, Nimrod, nakupokea vyema. Niko katika kaunti ya Narok ambapo shughuli ya kuondoa watu katika msitu wa Mau umefikia kikomo hivi leo. Shughuli yenyewe kulingana na kamishna wa bonde la Ufa Bwana George Natembea haijahusisha vurugu yoyote kati ya maafisa wa serikali na wanaoishi mle. Miongoni mwa waliohudhuria shughuli hiyo ni ikiwemo waziri wa mazingira Bwana Keriako Tobiko, seneta wa Narok Ledama Olekina na mbunge wa Narok Olekenda. Waziri huyo alizindua mikakati ya kuhifadhi mazingira kwa upanzi wa miche milioni 10. Mbali na hayo, waziri huyo alimkashifu gavana wa kaunti ya Narok Samuel Kuntai Ole Tunai, akimkisia kwamba ajaonesha jitihada zote katika ukomboaji wa msitu wa Mau. Kiripotia kutoka kaunti ya Narok, ni mimi wako Levis.